Tuongeze namba 15. Hili si a ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu ziosha. Hecha kuchuma hili si a ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu ziosha. Mimi kwake Yesu nasimama. Yote unaendelea kutufunulia Baba kuhusu ulimwengu wa ndoto, ulimwengu unakokaa Bwana, na jina lako lizidi kutukuzwa katika taifa letu, hata katika mvua zinazoendelea kunyesha. Baba wa rehema, ni ajabu na kweli ya kuwa mvua ya kule mbule inanyesha Baba mwezi wa 10. Jina lako lizidi kutukuzwa, amani ipate kutamalaki,
Baba mvua hizi zisiwe mvua za kuleta maafa. Tunafunga maafa za baba kila aina ya mafuriko kwa jina la Yesu. Tunafunga baba wa rehema maafa katika baba jeli za barabarani. Na jina lako litukuzwe baba ukigusa na baba taifa na uchumi. Gusa na viongozi wetu wape na afya njema na baba hekima ya kutuweza kutuongoza Bwana. Amina, sema asante Jehova kwa ajili ya jioni ya leo. Na baba wa rehema, tukiwa baba wa rehema tunaanza siku mpya, maana baba ikawa jioni ikawa asubuhi, na baba wa rehema ndipo ilivyokuwa baba wa rehema. Na hata sasa baba wa rehema ikawa jioni, na tunapoanza siku mpya baba anza pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, na mtu anaseme amen. Amen. Hebu naomba kae katika uwepo wa Mungu na useme ikawa jioni ikawa asubuhi. Siku ya kwanza ikawa jioni ikawa asubuhi. Siku ya pili ikawa jioni ikawa asubuhi. Siku ya tatu ikawa jioni ikawa asubuhi. Siku ya nne ikawa jioni ikawa asubuhi. Siku ya tano ikawa jioni ikawa asubuhi. Siku ya sita, hebu sema amen. Neno hilo limerudiwa mara zaidi ya moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ikiwakilisha kudhibitisha imani imedhibitika. Sasa mtakatifu Bwana, ninaongea na mtu ambayo ameingia katika usiku, na ikiwa ni mwanzo mpya kama ilivyokuwa jioni nikawa asubuhi siku ya kwanza, wakati ule wa uumbaji. Sasa matukio yanayotokea usiku wakati ukiwa usingizini, wakati ukiwa usingizini, hisia, mawazo, matukio na hata sauti unazosikia ukiwa ndani ya usingizi mzito, bila shaka ni ndoto. Sasa ndoto tunaona wa kiroho ambao ni ndoto. Bila shaka roho zetu zinakuwepo, lakini pia na moyo, na pia ikitupa kibali cha kuelewa ya kuwa moyo inayo muunganiko na roho. Sema moyo inayo muunganiko na roho. Kwa nini moyo ina muunganiko na roho? Ni kwa sababu moyo unapoacha kufanya kazi kwenye ulimwengu wa kawaida, basi ina maana mtu anakuwa amekata roho. Na mtu huyo anapokuwa amekata roho, ina maana roho yake inakuwa imetengana na mwili wake. Lakini tunaona pia katika ndoto, ni roho pamoja na moyo zinazokuwepo kwenye ndoto. Ndio maana kupitia moyo wetu tunakuwa na muunganiko na kupata kujua, kupata kuelewa, kupata kuona matukio yale yanayotokea katika ndoto. Sasa bila kuwa na macho ya moyo, bila kuwa na masikio ya moyo, hakuna jinsi unaweza kuona kwenye ulimwengu kwa kiroho. Mwona kwa sasa hivi, mwona niko hapa sasa hivi, bila shaka roho yangu iko ndani ya mwili wangu, lakini roho yangu yenye pumzi ya Mungu inayekaa ndani ya mwili huu. Lakini kwa sasa hivi ninapoona, naona ulimwengu wa kawaida, naona sasa. Lakini ili nione ulimwengu aliyoko roho yangu, lazima niende katika macho ya moyo wangu. Ndio maana ninaweza nikaona kupitia mawazo, lakini mawazo yangu yameunganika na moyo wangu. Ndio maana kila kitu ninachokiona kwenye mawazo
lazima niishishe kwenye moyo. Ninaposoma, nasoma kwenye mawazo. Lakini kisha soma kwenye mawazo, inatakiwa sasa yani makaratasi yale yaruke juu na nikana kwamba yanapiga paji la uso wangu, alafu yanazama, alafu yanakwenda kwenye moyo wangu. Yanapopita kwenye moyo wangu, ndipo sasa napata kuona. Maana ukisema ya kuwa ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. So unasema kupitia mawazo yako, lakini unatakiwa utafakari ya kuwa inakuwaje jioni alafu inakuwa asubuhi. Ina maana aha, usiku ilitangulia mchana. Mbona sasa? Ina maana mara nyingi watu wengi ndani ya kuwa sasita usiku, siku mpya inaanza. Lakini kimsingi kibiblia inatakiwa jioni inapoingia jua inapozama, basi siku mpya inaanza. Na ndio maana Wayahudi walikuwa wametambua jambo hili. Ndio maana siku ya Wayahudi ilikuwa inaanza jua inapofanya nini? Inapozama. Ndio maana Sabato ilianza jua inapozama siku ya Ijumaa. Hata Kristo Yesu siku ile alipokufa juu ya msalaba, walimharakisha kumtoa mwili wake juu ya mti, juu ya msalaba, ili isifike siku ya Sabato, isifike jioni jua inapozama. Na bila shaka hii ni siri kubwa sana. Unaona, watu wanaotutendea mabaya katika ndoto zetu, wanaotutendea mabaya katika usingizi wetu, wanajua siri hii. Ndio maana wanajua kabisa kuwa wewe unahangaika, unakuja kuamini ya kuwa umeanza siku saa sita usiku ama asubuhi mapema, lakini wenzako tayari wameshaanza tangu jua ilipozama. Ndio maana mimi sasa hivi mtu anipati kabisa. Jua linapozama, mimi naanza siku yangu mpya. Na wanayekuja saa tatu, saa nne, saa tano, saa sita, wanakuja tayari mimi nimeshaanza siku. Lakini sasa tuliona jambo moja ajabu sana. Hebu tusome tena. Hebu soma Wakorintho 4 mstari wa 26 mpaka 27. Naomba uwe makini, niko katika kipengele cha njozi ama kipengele cha ndoto. Sio Wakorintho. Soma Efeso kwanza 4, 26, 27. Soma Efeso kwanza. Waefeso 4:26-27, ili uone ya kuwa kumbe Mungu alitakati. Mungu alitaka tunapoanza siku mpya, tusianze siku mpya tukiwa na hasira. Tusianze siku mpya tukiwa tumekwazwa. Tusianze siku mpya kwa kuwa kwa tukiwa tumeweka watu kwenye mioyo yetu. Ndio maana Mungu anasema ya kuwa kabla jua ijazama, ina maana kabla akuanza siku mpya, Mungu alitaka tuanze siku mpya tukiwa katika hali ya utakatifu, tukiwa katika hali ambayo tusingeweza kupata madhara yoyote kutoka kwa shetani kwa kumpa nafasi. Ndio maana nasema hivi, ninasema watakatifu wa Bwana ya kuwa jua isizame ukiwa umemwekea mtu, yani umemweka mwalimu wako. Lakini kwa sababu gani? Mungu anataka tuingie katika usingizi, katika ulimwengu anayeishi pasipokuwa na doa, pasipokuwa na dhambi. Umejua mara nyingi nimetambua kitu kimoja. Kwa nini tunaota ndoto za mauzauza sana? Mauzauza na mashambulizi kwenye ndoto ni matokeo ya mtu aliyeingia kwenye usingizi akiwa na moyo uliojeruhiwa, akiwa na mambo yaliyezonga moyo wake. So anapoingia katika usingizi, anaingia wakati jua imezama, hajapatana, hajatengeneza moyo wake. Anapoingia kwenye ulimwengu wa kiroho ambao ni ndoto, anakosa kuwa na mahusiano na Mungu, anakosa kuwa na ulinzi wa Mungu, hatimaye anakuta sasa mlango umefunguliwa. Hapo ndipo sasa aliyemwendea Ayubu, kama nitakavyokusomea, anamwendea sasa, anaanza kumkaba, anaanza kumtendea mabaya. Nini? Kwa sababu kwa nini utendee mabaya kwenye ndoto wakati ni ulimwengu anayekaa baba yako wa kiroho? Baba yako wa kiroho anataka uwe na maandalizi kabla hujafika kwake, maana Mungu ni utakatifu. Ndio maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za nani? Mbele za Mungu. Ina maana Mungu apatani na dhambi, Mungu apatani na mwenye dhambi. Ndio maana ametuambia vizuri kwenye kitabu cha Waefeso,
4:27 ya kuwa jua isizame pasipo wewe kutengeneza moyo wako. Usiingie usingizini ukiwa na neno na mtu. Usianze siku mpya inayoanza jioni ukiwa na neno na mtu, maana ukiwa na neno na mtu basi kinachofanyika ni wanafunzi wa Yesu watamwambia Bwana, tufundishe kusali kama Yohana Mbatizaji alivyofundisha wanafunzi wake. Kitabu cha Luka sura ya 10:1 kuanzia mstari wa kwanza, akamwambia nani msali kusemeni, Baba yetu, jina lako, mapenzi yako yatimizwe wapi? Kama utupe nini? Na usamee makosa yetu kama tunavyosamee waliotutendea mabaya. Ina maana katika Biblia kitu ambacho ni jino kwa jino, jicho kwa jicho, chibuo kwa chibuo, uhai kwa uhai ni msamaha. Ndio maana kipimo kile unachowapimia wengine kwenye msamaha ndicho Baba yetu wa mbinguni anakupimia. Ndio maana utusamee kama tunavyowasamee wengine. Maana tusipowasamee wengine na wewe usifanye nini? Usitusamee. So muona sasa ya kuwa Mungu anataka sana mapatano. Ndio maana wacha nikwambie, Biblia haiendekezi mambo ya mapiga. Biblia haiendekezi mambo ya mapiga. Wacha nikwambie. Ndio maana heri wapatanishi mao watafanywa nini? Hebu pata picha, kwa ili uwe mwana wa Mungu lazima uwe mpatanishi. Heri wapatanishi. Ndio maana hakuna jambo kubwa sana kama kuwa mpatanishi. Lakini utakuwaje mpatanishi kama mpatanishi mwenyewe moyo wake hajatengeneza? Huwezi akamsamehe mwingine. Ndio maana sema Mungu anataka tuanze siku mpya. Jua izame ukiwa tumetengeneza hivi, tunapoingia kwenye ulimwengu anapokaa yeye, tusiwe na doa, tusishindwe kumuona yeye. Kuna mtu ambao yeye ndoto anazoota Januari mpaka Januari, ndoto za kukimbizwa, ndoto za mabaya, ndoto za mashambulizi. Nini? Kwa sababu mtu huyu yuko kwenye ugomvi kila siku. Ndio maana nimekwambia hivi, siku unaota ndoto za mabaya, angalia sana moyo wako umepitia yapi wakati unaingia kulala. Moyo wako unapitia mambo gani mpaka unaota mtu anakukimbiza na kisu, kisu kikubwa cha mboga, yani yuko nyuma yako anakukimbiza na piga kelele za auwi, uwe nakufa. Unakufanya kwenye ndoto ukutengeneza moyo wako. Kwa nini usigeuke umwambie kwa jina la Yesu ili kisu idondoke chini? Ni kwa sababu jua ilizama pasipo wewe kutengeneza na wengine. Na Mungu anasema hivi, ukimpendeza yeye hata maadui zako wanakuwa nani? Eti maadui zako wanakuwa, kwa nini wasiwe maadui zako? Eti tumpendeza Bwana anatupatanisha na wabaya wetu. Kumbe lengo ni mapatano. Maana hata wokovu wenyewe ni mapatano. Yesu Kristo alitoa uhai wake ili atupatanishe na Mungu. Ndio maana kwenye Agano la Kale kuhani ile siku ya upatanisho, maana siku ya nini? Eti siku ya kupatanisha. Walikuwa na siku moja ya kupatanisha, ilikuwa mwezi wa saba kwa kalenda ya Wayahudi, siku ya 10, ambao walikuwa na siku ya upatanisho. Kuhani mkuu alikuwa anavaa vazi gani siku ya upatanisho? Nimeshatoa. Siku ya upatanisho kuhani mkuu alikuwa anavaa vazi gani? Nilifundisha hapa. I told it here. The garment of the high priest. Bisi pili sehene na kuashia nini wewe mama buwato wewe umekuwa mwatatu. Choke, aleluya. Wewe. Alikuwa askazo ya namna gani? Wewe, usifanye ni kukate mtama. Jua ilivaa siku ya upatanisho. Wewe, ilivaa siku ya upatanisho. Hebu msaidie wewe uliyesema. Wewe hapa, msaidie. Kanzu na kilemba gani? Mbona nasema kwa mashaka mashaka? Bila shaka ukisahau tulikotoka kule basi umekwisha.
maana nitakapofundisha wewe usipofuatilia kwa kunielewa. Kwani hukumu siku ya upatanisho, siku ya kuwapatanisha, alivaa nini? Alivaa nini? Kanzu nyeupe, alafu na kilemba pia cheupe alifunga kichwani, pasipo kufunga ule mkanda wa dhahabu. Umeona? Alivaa tu kanzu na kilemba hiyo cheupe, akiingia mahali patakatifu patakatifu, akianza kuingia akiwa na damu ya ndama, lakini akifanya upatanisho ya dhambi zake, dhambi za makwani, na pia akitakaza ile hema ya makutano. Baada ya hapo alikwenda na kuchukua kupiga kura katika wale mbuzi pacha. Mbuzi pacha walijulikanaje? Mbuzi wale pacha, mbuzi gani na gani? Mbuzi gani na mbuzi gani? Mbuzi wa Azazeli na mbuzi wa? Mbuzi wa Azazeli na mbuzi gani? Peta. Walikuwa julikanaje wale mbuzi wawili? Mbuzi wa Azazeli na mbuzi wa kafara. Akipiga kura na akipata kuchagua mbuzi wa kafara na kuingia na damu yake na kufanya upatanisho juu ya madhabahu. Hii ni kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16, siku ya upatanisho. Lakini pia ukisoma katika Mambo ya Walawi sura ya 23 utapata sikukuu zile saba kisha hapa. Sikukuu moja kati ya sikukuu saba ikiwa ni sikukuu ya upatanisho. Lakini umeona, heri wapatanishi maana wataitwa watu wa Mungu. Lakini kwenye Agano la Kale wote hawakuwa wapatanishi. Kwenye Agano la Kale mmoja tu ambaye ni kuhani mkuu alikuwa mpatanishi. Lakini kwenye Agano Jipya Yesu Kristo anafanya wote tuwe ni makuhani wakuu, maana yeye kama kuhani mkuu anakaa ndani yetu. Ndio maana sasa ni heri wakina Aruni. Umeona, wengi sasa sisi wote tunafanyika wapatanishi. Wakati kwenye Agano la Kale ilikuwa ni Haruni, hatimaye alikuja kuwa ni Eliazari, baadaye akaja kawa nani? Penehasi. Vizuri, sio watakatifu wa Bwana. Umeona, Mungu anapenda sana habari za upatano. Ndio maana sasa hivi si wakati sana ya hii kufia kana kuchinja na kuua. I kill you in the name of Jesus, you are killing. After killing the boy, are they going to heaven? If they are going to hell, then are you hell what? Waka, wewe ni mtumishi wa shetani. Kama wewe unawafyeka wanakufa katika dhambi, wanakwenda motoni, bila shaka unafanya kazi gani? Lakini Mungu anasema hivi ya kuwa tulipe mabaya kwa mema, maana alipe mabaya kwa mabaya, mabaya yatoke nyumbani mwake. Lakini hebu, hiyo ni katika mchakato wa kufanya nini? Kutengeneza mioyo yetu kabla hatujaingia katika ulimwengu wa Baba anapoishi, kabla hatujaingia katika ndoto, kabla hatujaanza siku mpya. Umeona, mimi nimerudi sasa, siku yangu inaanza jua inapozama. Maana ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Hebu soma kwa jina la Yesu. Amen. Waefeso 4 mstari wa 26 hadi 28. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado hujatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Umeona sasa? Tuwe na hasira lakini tusifanye nini? Tusitende dhambi. Maana yake nini? Mtu amekukwaza, alipokwaza usichukue panga umtafute. Mtu amekukwaza, unatakiwa ufuate hatua zinazostahili. Utafute amani na yeye, bila shaka utafute kupatana naye, umpendeze Mungu ili afanye maadui zako kuwa marafiki zako. Maana ukikasirika alafu katenda dhambi, bila shaka ukaingia katika siku mpya inayoanza jua linapozama, bila shaka huwezi kumwona Mungu wakati unaanza siku yako. Maana tunapoanza siku yetu inatakiwa tupokee kwanza vitu vya siku hiyo. Tupokee wapi? Tupokee tunapolala. Ndio maana usingizi imebeba mambo yanayofuata kwenye siku yako hiyo. Maana sasa, lakini sasa kwa sababu usiku una
mchana, ina maana kwanza Mungu anataka uanze siku ukiwa na mahusiano na yeye, ukiwa umepokea zile rasilimali zako zinazopatikana kwenye ulimwengu aliyopo Bwana, ambao ni ulimwengu wa kiroho. Lakini moyo wako akiwa ni nyumba ya Bwana, moyo wako akiwa ni lango la mbinguni, ina maana kupitia moyo wako katika ndoto unakuwa umeshapokea pa kupokea katika ulimwengu wa kiroho. Unakuja na amka asubuhi, una tafsiri, unaweka kwenye matumizi. Nisikie haleluya, nisikie haleluya. Aha, ndio maana Mungu anasema hivi, jua yani tukasirike, lakini tusitende dhambi, lakini tusimpe nafasi shetani. By nini? By kuacha jua izame pasipo kutengeneza mioyo yetu. Nani yuko pamoja nami mpaka hapo? Neno kipombo kisema haleluya, haleluya. Naomba uwe makini, try to pay attention. This is something very new. This is something which is not known to anybody. It is something which is new, something which is trying to rise from down. So if you are not careful, you won't get anything, won't grasp anything. So you have to be very much careful, because something which is very new, a new revelation, we need to pay attention so that at least we get something. Wewe ambayo unaona mambo haya yanaanza kutendeka, wewe una bahati, maana utakuwa shahidi ya kuwa niliona yakianza kufundishwa mambo hayo, lakini sasa nikaona acha nikwambie. Nilikuwa Bagamoyo cha. Nilikuwa Bagamoyo kweli kwa lisha sana. Nikakaa chini ya mwembe na wazee fulani. Basi mimi kawa ninafundisha na kuomba na neno moyo, uwezi amini. Uwezi amini. Uwezi amini. Ndio maana kuambia hivi, huu ni wakati wa Bwana. Acha hizi bla bla nyingi. Huu si wakati wa bla bla. Huu si wakati wa habari za bla bla. Huu ni wakati wa neno la Mungu. Ndio maana siku zinakuja ambayo wale wanaojua neno la Mungu, watu watapanga foleni wakikutafuta wewe ili upate kuwafunulia kima. Umeona? Wewe unajua tu. Lakini kumbuke ya kuwa kuna watu wenye nini, wenye moyo wa hekima, lakini Mungu anaongezea hekima ya ziada katika mioyo yao. Bezalili na Oholiabu walikuwa na moyo wa hekima. Umeona sasa? Lakini moyo wa hekima ilitakiwa waipate kwenye darasa kwanza. Walikosa kuwepo darasani. Lakini bado kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni muone sikilize tu. Kilichotokea watakatifu wa Bwana ni Mungu akawajaza Bezalili na Oholiabu.